Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya Marekani dhidi ya Yemen imeongezeka hadi kufikia watu 53, wakiwemo watoto 5 na wanawake 2, huku wengine 98 wakijeruhiwa, kulingana na taarifa ya msemaji wa Wizara ya Afya wa waasi wa Houthi Anis al-Asbahi. Mashambulizi ya anga yaliyofanyika Jumamosi yalilenga mji mkuu wa Sanaa, Hodeida na Al-Jawif, na anataja kuwa operesheni kubwa zaidi ya kijeshi ya Marekani katika eneo hilo tangu kuanza kwa muhula wa pili wa Rais Donald Trump. Marekani ilieleza kuwa mashambulizi hayo yalikuwa ni majibu kwa vitendo vya waasi hao wa Houthi kushambulia meli katika Bahari Nyekundu, eneo muhimu kwa usafirishaji wa kimataifa. Waasi wa Houthi wamekuwa wakihusishwa na mashambulizi zaidi ya 100 dhidi ya meli za kibiashara, wakitumia makombora na ndege zisizo na rubani, hali inayotishia usalama wa njia ya majini ya kimataifa. Kiongozi wa kundi hilo alionya kuwa wanamgambo wake watazishambulia meli za Marekani katika Bahari Nyekundu ikiwa mashambulizi ya Marekani yataendelea. Waasi hao wanadai kuwa walishambulia meli za kivita za Marekani USS Harry S. Truman kwa makombora na ndege zisizo na rubani, ingawa meli hiyo iliendelea kufanya kazi bila madhara makubwa. Marekani imeapa kuendelea na mashambulizi dhidi ya waasi wa Houthi hadi watakapositisha mashambulizi yao dhidi ya meli katika Bahari Nyekundu. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani alisema kuwa hatua hizi ni za kujilinda na kulinda uhuru wa usafirishaji katika eneo hilo muhimu. Mashambulizi haya yameibua wasiwasi wa kimataifa, huku Urusi ikiitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kujadili hali hiyo. Pia Umoja Mataifa umeonya kuwa kuendelea kwa machafuko nchini Yemen kunaweza kusababisha janga kubwa la kibinadamu na kutishia usalama wa kikanda. Etonesimo Sangalali, na hii ni Global TV. Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACPET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za offer kama vile Computer Application, Graphics and Design, Video Production pamoja na CCTV Camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.